Good morning everybody, my name is Ricky Kisalala San. Karibu sana, hii hapa ni trending ya Ricky Media. Niko na binti wa Jerry, Sarafina Jerry. Of course, love story kubwa ambayo tuko nayo ni Diamond Platnumz once again amejaza nikisema amejaza siko sahihi, amepiga show yeah. Kwenye uwanja ambao umechukua watu zaidi ya 80,000 na ilikuwa ni show ya Fally Ipupa ambayo anaifanya huko nchini Ufaransa, na jana Diamond Platnumz alipanda kama surprising artist. Of course, siku ya juzi alipanda pale Wizkid, na jana akachapa zake pale Inama, akachapa zake Komasava. So hii ni good news sana kwa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni platform ambayo Diamond Platnumz ameipata na ameitumia vizuri. Si rahisi kwa msanii wa Bongo kujaza watu kama wale, tena kwa nchi kama ile Ufaransa ambayo kimsingi bado muziki wa Bongo Flava haujapenetrate kihivyo sana. So kupata ile platform kwake yeye Diamond Platnumz akaamua kuitumia vizuri na amefanya bonge moja la show. Binti wa Jerry. I'm here. How you feeling? I'm good. Good, especially baada ya hii habari ya Diamond Platnumz. Actually ilitufungia wiki ya jana. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili jana. So ilikuwa ni habari njema. Japo kuna watu wanajaribu ku-criticize, lakini kilichofanyika ku-criticize nini? Umeona alichoandika Mwijaku? Sasa wewe una criticize wakati juzi Wizkid katoka kupanda kwenye ile jukwaa. Angalia, ndo mmoja kati ya watu ambao wana criticize ni Mwijaku, lakini sasa nachojaribu kukiongea ni kwamba Diamond amekuwa na ushawishi mkubwa. Yaani hakuna mtu ambaye anajua kwamba huyu msanii ana ushawishi wala hawezi kuniletea impact yoyote kwenye show yangu ampandishe kwenye show. So Fally Ipupa ni moja kati ya watu wanaokubalika sana sana sana, na niseme dunia kwa ujumla. Ni moja kati ya msanii wa Kongo ambaye ameenda international mpaka basi. Sasa unajua bado Fally Ipupa kuna sehemu zingine bado wafanye vizuri. Lakini Fally Ipupa anafanya vizuri, au wasanii Kongolese wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa. Yes, upande wa Ufaransa huko wanafanya vizuri. Hata wasanii wa Nigeria sio wote wanafanya vizuri Ufaransa au nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa. Lakini wasanii wa Kongo wengi imekuwa ni chimbo lao kwa sababu wanashare vitu vingi. Wanashare lugha, wanashare vitu vingine. Nani Fally Ipupa ni moja kati ya mamugo kabisa ambao wanafanya vizuri kwenye sehemu. Sasa jana Diamond Platnumz alipandishwa pale kama surprising artist, na watu wakanasema mbona tumuona Wizkid amepanda, Diamond ana collab na Fally Ipupa, ameshindwa kutumia opportunity na nini na nini. Waliataka wenyewe. Jana akawajibu kwa vitendo kwa kufanya hiki ambacho kakifanya. Of course ni good move kwa Diamond Platnumz, na naamini kwa jana kama kuna mtu alikuwa mjui Diamond Platnumz, ameondoka pale na mjua Diamond Platnumz, right? Na balaa lake, si ndio? Show bana ilifanyika kwenye uwanja wa Stade de France, ambao ni uwanja unabeba watu zaidi ya 80,000. Na mind you, siku zote mbili alizofanya show Fally Ipupa ilikuwa sold out. Yaani uwanja ulijaa. Kwa hiyo hawa watu ndo walioshuhudia show ya Diamond Platnumz. Sawa? Kwa kama wao unahisi huyu mshikaji bana, huyu mshikaji, jamaa amewarusha majoka watu pale. Yaani sio tu kuperform, na watu walikuwa wanashangilia kabisa kwamba wanaenjoy kile ambacho anakifanya. Hili mimi Sarafina nataka liwe kama darasa kwa wasanii wa Bongo. Katika vitu ambavyo binafsi niliumia sana ni kuona Diamond Platnumz amefanya show Mwanza, show classic yenye audience corporate. Maana show ile Mwanza ya Diamond Platnumz ilikuwa hotel? No, ilikuwa ni open space, ni kwenye lakini ni kwenye hotel. No. Kwenye Rock City Mall pale. Okay. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni show ambayo ilikutanisha wadau wengi wa burudani kanda ya Ziwa, na wengine wametokea Dar es Salaam. Watu wakubwa kwenye upande wa viwanda, wawekezaji walikuwa kwenye ile show kwa sababu ilikuwa ni show classic. Lakini kuna wasanii wengi sijaona. Sijui kama Diamond anakataza, but sitaki kujaji hili.
Sijaona kuna wasanii ambao naona kabisa walikuwa wanahitaji ile audience, sijawaona pale. Hata kusema kwamba brother una show yako Mwanza, si ndio? Au una tour yako, mimi nitajigaramia, si ndio? Uliwahi sikia kuna msanii anafanya hivyo kwenye show ya mtu? Ndio maana nakwambia hivi, unadhani wewe unavyodhania kwamba Diamond Platnumz kwenye hii show ya Fally Ipupa kwamba yeye amelipwa pesa? Wait, ninachomaanisha ni kwamba ni Diamond ameona opportunity ambayo ipo, yeye ana collab na Fally Ipupa. Yeye haja penetrate kwenye soko la Ufaransa ambavyo inatakiwa. Fally Ipupa amekuletea watu zaidi ya 80,000 kwenye uwanja. Unashindwa kukata tiketi yako ya ndege kwenda kufanya show karudi? Kwani unajaribu kusema hata wasanii wengine wangeomba? Ninachomaanisha sio kuomba kwa Fally Ipupa. Kwa Diamond. Kwa Diamond, I mean kwamba kuna platform fulani lazima ukubali kujishusha ili uweze kukutana na watu. Mfano, kuna wasanii wengi ambao bado ukiwaangalia wanahitaji wadau wengi, hawajapata trust kutoka kwa wadau. Hivyo walikuwa wanajua kama show ilikuwa na wadau? Unaweza ukakuta walijua baada ya wadau kufika pale. Yani wewe ukishajua, yani unajua Diamond Platnumz anafanya tour, uone kama ni opportunity. Yani wewe uko ndani ya Tanzania hii, si ndio? Wewe ukiangalia hauwezi kujiandalia ile show, lakini pia hakuna mdau ambaye akatokea kukuandalia wewe show yenye hadhi kama ile, yenye jukwaa kama lile. Uko ndani ya Tanzania, umekaa zako Dar es Salaam hapa, unajivimbisha kwamba mimi nina hits 3, 4. Unashindwa kwenda kutumia ile opportunity ya watu ambao Diamond Platnumz anawakusanya kwenye show kama vile. Ndio maana nakwambia shida ni moja, wasanii wengi Bongo ambao mimi nimekiona ni kwamba wasanii wengi Bongo huwa wanajiweka katika position ambayo bado hawajafika. Yani mtu akishakuwa na hits 3, 4, 5 anajiona kwamba ameshakuwa mkubwa, lakini in fact kuna watu wengine bado hawakujui wewe ambao ndio decision makers kwenye upande wa entertainment industry. Ile juzi, just imagine, mwanzo mpaka mwisho hakuna msanii yeyote aliyepanda kwenye ile jukwaa. Niamini mimi. Hata wa WCB? Nani alipanda? Hakuna, nakwambia hakuna msanii yeyote ambaye alipanda. D-Voice, no. D-Voice alikuwa kwenye tour yake. Unapozungumzia msanii WCB unazungumzia nani sasa hivi? D-Voice, Zuchu sadikika kwamba Zuchu sasa anataka kuonekana ni mtu wa Madela. Umeelewa? Haina shida. Haina shida, sasa pengine hawajaamua kuweka wazi. Unajua ile swala mpaka sasa hivi linazungumzwa tu. Zuchu mbona anafanya show kabisa? Kuna show ya harusi amepiga, amevaa gauni na mashela. Harusi ile ya kifamilia. Sasa tofauti ile ni tamasha. Yaani kwa mfano kwa Zuchu audience kama ile ni ya kwake kivipi? Level ya Zuchu ni kubwa, si ndio? Lakini wale wadau ambao wako pale wote ni wadau ambao unajua level ya WCB iko trusted. Umeelewa? Iko trusted. Ndio maana leo hii D-Voice anaweza kaandaa tour yake. Msanii wa Singeli, imagine, ni msanii wa Singeli anaandaa tour yake, anatembea mikoa mbalimbali na anajaza watu. Kuna msanii, kuna msanii yuko hapa Bongo anamaliza miezi 4, 5 hajapata show hata hii moja. Anasubiri au mwaka. Isipokuwa show za chama haumuoni kwenye jukwaa lolote. Tushamaliza uchaguzi hivi. Shughuli, umeelewa? Tusubiri haba uzinduzi wa visima ndo wataitwa. Umeelewa? So mimi what I'm saying ni kwamba wasanii wa Bongo waache kujimwambafai kwenye sehemu ambayo wanatakiwa kujishusha upate opportunity. Mfano, sitamani kutaja tu majina yao, lakini audience kama ile ya Diamond aliyopata Mwanza ni audience ambayo Ibra anahitaji sasa hivi. Wewe unasema utaki kutaja majina. Mimi no, sisemi kwa ubaya. Hujanielewa. Sitaki kuwapa lawama moja kwa moja hawa wasanii kwamba hawajafanya. Inawezekana wameomba, Diamond hataki. Lakini Ricky, ngoja. Wewe Ibra ni mshikaji wako. Hiki unachokiongea hapa uliwahi kumwambia? No. Ana timu yake pia. Ana timu yake ndio, lakini si mnapiga story. Mnapiga story. No. Sasa kama unataka kujenga, unajua hili iko hivi. Wasanii wana timu zao. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha ya wasanii ambayo wengine wengine hawavifahamu. Kuna kutoelewana. Ndio maana nasemaje moja kwa moja kwamba sijasema kwamba sina uhakika kwamba wapo walioomba wakakataliwa. Ila sina uhakika ambao hawajaomba pia. Unajua inawezekana kwamba kuna watu wameomba, Diamond akasema hapana, this is one man. Umeelewa? Lakini walikuwa wanaweza bwana brother, sawa, watu wale audience ni yako, lakini mimi naomba nipande kama surprise. Umeelewa? Kwamba nisiwepo katika orodha ya watu ambao watakuuliza. Yaani mimi nimekuuliza swali dogo tu. Wewe Ibrahim nazungumza. Mimi sio mshauri wake. Mimi sio mshauri wake. Alafu mimi sijazungumza kwa Ibra. Nimetoa tu mfano. Mimi nakwambia wewe wasanii wengi unaongea nao. Kuna kuchombeza. Sasa wewe unataka ushikaji wenu uwe. Nafikiri sasa kupitia hiki ambacho nakizungumza hapa,
watachukua hatua. Niamini mimi. Shauri watu bana, shauri watu. Kupitia hili ambalo nimelizungumza hapa Sarafina. Niamini mimi. Kuna wasanii utaona kwenye tour Diamond Platnumz. Ya Zambia au? Sio Zambia, Dodoma inafanyika. Okay. Weekend hii Dodoma inafanyika. You understand? Kwa hiyo what I mean ni kwamba wasanii ifike muda sasa waache kujimumbai, waanze kutumia hizi opportunity. Yeah, ukienda pale kuna mtu atakuona kumbe the guy is doing good. Najua umefika hapa umepiga zako show, nyimbo zako 3 tu umeshuka. Kuna mdau mmoja wa kampuni fulani ataka huyu hata awe ambassador. Show ile ina live, yani ina maandalizi ambayo kimsingi wasanii wengi wa Bongo hapa hawezi kuandaa wenyewe show za namna ile. Kwa hiyo ni platform ambayo tuzitumie. Kama Diamond ameweza kujishusha leo, Diamond hawezi kusema kwamba atake audience ya mtu hapa Bongo, huo ni uongo. Lakini Diamond atahitaji audience ya mtu kama Fally Ipupa, ambayo sasa Diamond hawezi kumkazia Fally Ipupa tu kwamba mwenyewe mkubwa. Hapana, kiwalisia Fally Ipupa na influence kubwa Ufaransa. Lakini ile ni opportunity ambayo Diamond kaiona kaenda kaitumia. Unaweza ukakuta wasanii wengine wanaogopa kwamba nikiomba sasa hivi kwamba niende kwenye hii tour, watakuja kuniambia niende kwenye festival yao, alafu sawa, lakini ni opportunity. Je, unaweza kupata hiyo audience? Yani issue iko vipi Sarafina? Unaweza kujilipia wewe tiketi yako ya ndege. Tena kwa wasanii unaweza kupata mdau, hata makampuni ya usafirishaji ya ndege. Unaweza ukaandika proposal yako nzuri, bwana mimi natakiwa nifanye, napiga tour na Diamond Platnumz, nitaenda mikoa hii na hii na hii na hii. Si ndio? Katika hii mikoa nitakayoenda mimi nitafanya zangu matangazo, right? Nikifanya matangazo mimi naomba nipate, nina manager wangu, nina security wangu, nina cameraman wangu na mimi mwenyewe na timu ya watu 5. Naomba nisafirishwe au nilipe gharama nusu. Unapata zako mdau anakudhamini, unaenda zako kwenye hizi tour. Niamini mimi, ukifanya hizi tour, kesho mfano kuna msanii ambaye angepanda kwenye show ya Diamond Platnumz pale Mwanza. Kesho angesema naandaa show pale pale. Kama angefanya performance nzuri, angeandaa show pale pale. Kuna watu angeenda ambao mara ya kwanza walikuwa hawamwamini. Wamekusikia Ricky. Nimemaliza. Nafikiri tumeelewana vizuri. So wasanii bana, tumieni opportunity vizuri bana. Kama vile ambavyo Diamond anatafuta opportunity nyingine huko, basi wasanii wengine pia mjiongeze. Mjiongeze bana. Sio watu mnakaa mnajifungia tu ndani. Sio vizuri, si ndio? Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, behind the camera ni KB Pixel, tukiwa na nguvu za kutosha na Magic Builders International, bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Bye bye.